Tuende katika insha ya mdokezo ambayo ndio wanafunzi wengi sana mno wanachagua. Na wakati mwingi nakushurutisha wakati unaandika ile insha ya methali ilikuwa nimesahau. Na kwambie kwenye mtihani usifanye methali. Iwapo kwa wakati huu kwa sababu kanseli huwa inabadilika kila wakati wataleta methali kama swali la kwanza. Unajua lazima uandike. Utaandika tu mada na uanze kisa mara moja, usiandike maana. Na iwapo utaona methali ambayo iko pale unaijua, wakati mwingine hata kanseli inaweza kuwa na tofauti. Ndio maana huwa nakwambia usiandike maana. Lakini wewe sasa mara ya mwisho nimekwambia tusome swali la nne. Andika insha itakayoanza kwa maneno yafuatayo. Nikifungua mlango huo, ndio kuweza kuzuia hisia zangu. Walitoa kui kui kwa maapa yaliyoshuhudia. Tayari lazima nilikwambia lazima uanze kwa hayo maneno. Walipofungua mlango huo, koma, wengi hawakuweza kuzuia hisia zao. Walitoa kui kui kwa maafa walioshuhudia. Tayari umeambiwa lazima kisa chako kihusu nini? Tanzia. Mm. Na ndio kifo. Kwa sababu ule kulia si ni maafa? Kuna mwanafunzi aliniandikia kui kui kui, alafu kui kui ikawa ni ya unalia machozi ya furaha. Chozi la heri. Sasa hapo ndio nilikanganyika kabisa. Umesoma yale maelezo ukajijazia ama umeelewa swali vizuri? Kwanza huwa nahakikisha kuwa maneno haya nikihesabu haya yameanza ni yale yale. Hakuna ukiongeza pale, ukiongeza neno moja pale katika mdokezo umejitungia swali. Ukitoa moja umejitungia. Hivyo kuwa makini wakati unavukisha. Pia baada ya alama za dukuduku, si unaona neno la mwisho kisha alama za dukuduku, sentensi hiyo unapaswa kuongezea maneno mpaka sentensi ikamilike. Uongezee maneno zaidi kama tano au nne, usiongezee neno moja na uweke kitone. Lazima uongezee maneno kadhaa. Wengi walifanya hivyo. 98% walifanya vizuri. Kwa hivyo kisa ambacho iwapo utaanza kisa kwa maneno lakini kisa kilenge, basi atakuwa amepungukiwa kimtindo tu. Kisa kilenge mkasa wowote ule. Mkasa unaweza kuwa kwa sababu ndio ulete yale majonzi au utanzie uhusu uvamizi, kuvamiwa. Kisa cha kujitoa uhai, kuna mmoja alisema vizuri sana. Alisema rafiki yake alikuwa amejitoa nini? Uhai, na walikuwa naabudu pamoja. Unaona? Hakuna mahali, alikuwa na ubunifu kabisa, nilipa alama ya juu sana. Kuna kisa cha ubakaji. Kuna kisa cha moto. Wengi walisema walizungumzia kisa hiki cha moto. Kwa hivyo wewe kuwa mbunifu. Na usisahau kuandika nini? Anwani.